mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. E Bwana na Mwokozi wangu, mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. E Bwana na Mwokozi wangu, mawazo, mawazo ya moyo wangu, o maneno, maneno ya kinywa yapate leo, yapate kibali mbele zako. E Bwana, Bwana, mawazo, mawazo, mawazo ya ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. E Bwana na Mwokozi wangu, mawazo, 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 maneno, Bwana yapate leo, yapate Bwana, Bwana, mawazo, mawazo, o maneno, o Bwana, sasa yapate leo, kibali mbele zako. E Bwana, Bwana Mwokozi wangu, wabariki. Nasema Bwana Yesu Kristo wabariki bibi harusi wake. Namshukuru sana Mungu wa Branham kwa maombi yenu. Nilisafiri salama na nimerudi salama. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mimi dada God Living. Shukrani pia. Anasema sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu kumponya mwanangu. Pia nanyi kanisa, nashukuru kwa maombi yenu. Sina cha kumpa Mungu ila maisha yangu kwake. Ndimi ndugu D, sijui ni mlimirwa au nani, lakini anamshukuru Mungu kwa kumponya mtoto wake. Bwana Yesu Kristo awabariki ndugu na dada. Namshukuru Mungu amenisafisha salama na amenirudisha salama pia. Naomba mnikumbuke kwa maombi ikimpendeza Mungu, Jumatatu nitasafiri. Naomba Mungu akanitangulie katika kazi nitakayoiendea kunifanya nitakayoenda kuifanya. Wenu katika Bwana, ndugu Ayubu Mtawa. Wabariki. Pastor imba chorus moja, alafu tutaenda kuombea hizi haja. Na pia mchungaji alituma message akasema tumkumbuke katika maombi ili amfanikishe kwa ajili ya ibada ya kesho. Mungu awabariki sana. Nampenda zaidi, nampenda zaidi.
simama pokule ngambo ya pili nitamsifuza idi atukuzwe atukuzwe Mungu juu amen. Amenyosha mkono akaniinua, ndio sababu nampenda. Atukuzwe, atukuzwe Mungu juu ameninua, ameninua najua, amenyosha, amenyosha mkono akaniinua. Ndio sababu nampenda. Nampenda, nampenda zaidi Bwana Yesu, nampenda zaidi. Nisimamapo kule ng'ambo ya pili nitamsifuza idi. Nisimamapo, nisimamapo kule ngambo, ngambo nitamsifuza. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu we ni Mungu unayetupenda. Ni Mungu ambaye maombi yangeombwa nyuma ya mimbara hii, Bwana Yesu, we ungelikuja na ukayajibu. Na hapa Bwana, kuna shukrani ambazo zimekuja kwenye madhabahu hii, kwamba walileta kadi wakiomba wengine watoto wao waponywe, na wewe Bwana Yesu umewaponya. Wengine waliomba wasafiri salama, Bwana Yesu umewapeleka na kuwarejesha salama. Jinsi tunavyokushukuru Mungu wetu, kwa sababu tunajua hamna ambacho tungekifanya isipokuwa ni wewe Mungu umekiruhusu. Tusingeweza hata kunyanyua miguu yetu isipokuwa Bwana Yesu umetupatia afya njema. Tusingeweza kuzungumza isipokuwa umeshika ulimi wetu na kufanya uteteme ili tutamke maneno. Wewe ndiye unayeshikilia uhai wetu, wewe ndiye unayejua kesho yetu. Tunakushukuru kwa haya. Na kuna mpendwa ameomba atasafiri kwenda kufanya jambo fulani, Bwana Yesu tunamweka mikononi mwako. Kama ulivyowafanikisha hao walioleta shukrani wakaleta madhabahuni hapa, naamini Bwana Yesu utakwenda kuwafanikisha na wao, na utamfanikisha ndugu yetu Ayubu Mtawa ambaye anaenda kufanya jambo fulani eneo fulani. Bwana Yesu, nguzo ya moto ikapate kumtangulia, usimwache wala usimpungukie. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya sifa ambayo tumekuwa nayo mahali hapa. Bwana Yesu, kiongozi wa sifa alikuwa nyuma ya mimbara hii, nguvu zimemtoka. Tunaomba ukapate kumbariki, mbariki yeye pamoja na familia yake, usimpungukie Bwana Yesu, umuinue zaidi na zaidi, na akapate kukutumikia wewe katika roho na kweli. Naomba Bwana kwamba utamtia nguvu sana, hata kwa ajili ya ibada ya kesho tukapate kukuona wewe. Atumwangalie mtu akisifu, tuone ni nyimbo zikitoka Sayuni zikija na kuimbwa ndani yetu. Mbariki sana, tunamtegemeza mikononi mwako. Tunamtegemeza mchungaji wetu ambaye yuko mahala fulani pasili. Bwana Yesu, tunaomba ukapate kumsaidia. Unajua hamna jambo gumu kama kusimama mbele ya bibi harusi ambapo hauna chochote cha kuambia isipokuwa wewe Muumba una cha kusema.
kwa sababu ulisema Mungu yuko ndani ya hekalu lake, dunia yote na inyamaze kimya. Hamna mtu aliye na ruhusa ya kunena katika hekalu isipokuwa Mungu ndiye anene, kwa sababu kila neno la mwanadamu ni uongo, bali neno lako ni kweli. Mbariki basi mtumishi wako, muondoe njiani kabisa, mpatie ufunuo ustahilio kwa ajili ya siku ya kesho, akapate kuzungumza na mambo yetu. Tutapona tu ikiwa tutasikia neno lako, na neno lako litatoka kwa mtumishi wako. Tunaomba Bwana Yesu mjalie afya njema, umtie nguvu kabisa za kimwili na za kiroho, ili aweze kusimama mahali hapa na alitetee jina lako. Kisha mbariki yeye na familia yake, bariki shughuli zake zote Bwana. Bariki kila mmoja aliyehudhuria ibada hii ya leo. Bwana Yesu, imekuwa ni ibada ya baraka. Wape haja za mioyo yao, wape kuponywa, wape kufanikiwa, wape kuinuliwa, kila mwenye haja yoyote, kwa sababu amekuja na kukuimbia wewe mfalme. Bwana Yesu, atoke akiwa na ujasiri ya kwamba amepata alichokihitaji. Tunaomba kwa ajili ya ibada ya kesho. Tuna matatizo mengi na mapungufu mengi. Bwana Yesu, atustahili hata kuja mbele zako, ila tunakuja tukiwa chini ya damu. Tunakumbuka kule Israeli ulipotuma yule malaika wa asila ya mauti, alipoiona damu alipita juu ya nyumba. Tunajua hata siku ya kesho, Bwana Yesu, utakapoiona damu utapita juu yetu. Hautakuja kwa ghadhabu yako kutuhukumu, bali utakuja na rehema yako, Bwana Yesu, kutunenea mambo yetu ili tuweze kuwa sawa. Tunatamani kuwa sawa na wewe na tutembee karibu sana na wewe. Tusaidie Bwana Yesu, tusaidie sisi sote. Bariki ibada hii, bariki tunapofumukana kutoka mahali hapa. Ututangulie njiani kwa mkono wako wenye nguvu, na uturejeshe tena kesho tukiwa wazima, kwa kuwa tumeomba ni kwa jina Bwana Yesu Kristo. Amen.